DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi. Imetimia saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya dunia yetu leo asubuhi kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Kwa niaba ya wenzangu watakaosikika, mimi ni Bakari Ubena. DW habari za ulimwengu. Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdallah. Uturuki kufanya mazungumzo ya kiufundi na Israel ili kupunguza mvutano nchini Syria. Ukraine yadai wanajeshi wa China wanapigana upande wa Urusi. Na Wamarekani waliohusika na jaribio la mapinduzi Kongo wafunguliwa mashtaka nchini Marekani. Habari kamili. Gaza. Ndege za kijeshi za Israel zimeshambulia jengo la makazi ya watu katika eneo la kaskazini mwa Gaza lililoharibiwa na vita na kusababisha vifo vya takriban watu 23. Vifo hivyo vinaripotiwa wakati mapigano yaliyoanza upya hivi karibuni katika ukanda huo yakionyesha dalili ya kutopungua. Hospitali ya Al-Ahli imeeleza kuwa takriban watu 23 wameuawa, wakiwemo wanawake 8 na watoto 8. Wizara ya afya inayosimamiwa na kundi la Hamas imethibitisha vifo hivyo. Istanbul. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amesema nchi yake inafanya mazungumzo na Israel yaliyotajwa kuwa ya kiufundi ili kupunguza mvutano kuhusu Syria, lakini ameweka wazi kwamba Istanbul haielekei kurejesha uhusiano wake na Jerusalem. Fidan ameliambia shirika la habari nchini Marekani CNN idhaa ya Kituruki kwamba wakati Uturuki inapoendelea na operesheni nchini Syria, ni muhimu kuwepo na utaratibu wa kuepusha msuguano na Israel, ambayo pia inarusha ndege zake katika eneo hilo sawa na wanavyofanya Marekani na Urusi. Uturuki imekuwa muungaji mkono mkubwa wa muungano wa waasi uliomwondoa madarakani Bashar al-Assad mwezi Disemba baada ya karibu miaka 14 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Washington. Raia watatu wa Marekani waliorejeshwa Marekani kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wiki hii wamefunguliwa mashtaka kwa kushiriki jaribio la mapinduzi lililolenga kuiangusha serikali ya Kongo mwaka uliopita. Mtu wa nne ambaye waendesha mashtaka wanadai alikuwa ni mtaalamu wa vilipuzi pia ameshtakiwa kwa kuhusika na njama hiyo ya mapinduzi. Mashtaka ya jinai dhidi ya Wamarekani hao yanatokana na madai yaliyopelekea watatu hao kukamatwa nchini Kongo na kuhukumiwa adhabu ya kifo. Hukumu dhidi yao, hata hivyo, ilibadilishwa kutoka adhabu ya kifo hadi adhabu ya kifungo cha maisha ambayo sasa wataitumikia wakiwa nchini Marekani. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Kiev. Ukraine imeongeza shutuma zake dhidi ya serikali ya China kufuatia kukamatwa kwa raia wawili wa China waliokuwa wakipigana upande wa Urusi nchini Ukraine. Katika ujumbe wake kwa njia ya video, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kukamatwa kwa raia hao wa China sio tukio la kipekee. Ameongeza kuwa Ukraine ina taarifa kuhusu raia wengine wa China wanaohudumu katika jeshi la Urusi na kwamba Kiev ina maelezo pia kuhusu namna wanajeshi hao walivyokuwa sehemu ya kikosi cha jeshi la Urusi. Katika mkutano na waandishi wa habari mapema jana, Zelensky amesema kuna takriban raia 155 wa China katika jeshi la Urusi. Dubai.
Watu wasiopungua 10 wameuawa na wengine 16 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya anga yanayoshukiwa kufanywa na Marekani yaliyolenga mji wa karibu na bandari ya Hodeida nchini Yemen. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa kundi la waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran. Wilaya ya Al-Hawak iliyolengwa katika mashambulizi hayo ina uwanja wa ndege ambao kundi la Wahuthi limekuwa likiutumia kushambulia meli zinazopita katika Bahari Nyekundu. Takriban watu 107 wameuawa tangu kuanza kwa kampeni hiyo ya mashambulizi ya anga ya Marekani dhidi ya Wahuthi kutokana na hatua yao ya kuzishambulia meli za kibiashara. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. DW Dunia Yetu leo asubuhi. Alhamisi hii asubuhi tumekuandalia mengi katika matangazo yetu, ikiwa ni pamoja na hali inavyoendelea huko Gaza na katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Tutaangazia juhudi za Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutaka kuipiku Ujerumani katika suala zima la ushawishi barani Ulaya. Lakini je, ni yapi yaliyofikiwa kwenye ziara ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Angola? Wameshuhudia mikataba na hati za makubaliano zilizosainiwa, ni pamoja na rasimu ya mkataba wa ushirikiano katika sekta ya ulinzi, na mkataba unalenga kuimarisha ulinzi na usalama pande zote mbili. Pia kushirikiana katika sekta ya michezo, tamaduni na jamii, na kushirikiana katika maeneo mengine yenye maslahi kwa pande zote. Kwa hayo bila shaka na mengine mengi, tafadhali salia nasi. Studioni uko nami Bakari Ubena. Katika matangazo haya tumekuandalia pia makala fupi ya wanawake na maendeleo, lakini kwanza ni uchambuzi wa ripoti zetu, na tuanzie huko Mashariki ya Kati ambapo Israel imeendeleza mashambulizi yake dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Babu Abdallah amefuatilia yanayoendelea katika eneo hilo na kutuandalia ripoti ifuatayo. Ndege za kijeshi za Israel zimeshambulia jengo la makazi ya watu katika eneo la kaskazini mwa Gaza lililoharibiwa na vita na kusababisha vifo vya takriban watu 23. Vifo hivyo vimeripotiwa wakati mapigano yaliyoanza upya hivi karibuni katika ukanda huo yakionyesha dalili ya kutopungua. Hospitali ya Al-Ahli imeeleza kuwa takriban watu 23 wameuawa katika shambulio hilo, wakiwemo wanawake 8 na watoto 8. Wizara ya afya inayosimamiwa na kundi la Hamas imethibitisha vifo hivyo. Kwa mujibu wa huduma ya dharura ya wizara hiyo ya afya, shambulio la Israel limelenga jengo la ghorofa 4 katika eneo la Shijaiya mjini Gaza, huku vikosi vya uokoaji vikiripotiwa kuendelea kutafuta manusura zaidi chini ya kifusi. Shirika la ulinzi wa raia linalofanya kazi chini ya usimamizi wa Hamas limesema majengo mengine jirani pia yameharibiwa kufuatia shambulio hilo. Jeshi la Israel IDF limeeleza kuwa limemshambulia mpiganaji mwandamizi wa kundi la Hamas ambaye anasemekana kupanga mashambulizi kutoka Shijaiya, lakini halikumtaja jina wala kutoa maelezo zaidi kuhusu mwanachama huyo wa Hamas. Israel inalilaumu kundi la Hamas kwa vifo vya raia wa Palestina kwa sababu wapiganaji wake wanajificha katika maeneo yenye watu wengi. Wakati ikiongeza shinikizo kwa Hamas ili wakubali kuachilia huru mateka, Israel imetoa maagizo ya watu kuhama kutoka maeneo kadhaa ya ukanda wa Gaza ikiwemo Shijaiya. Israel imeweka vizuizi vya chakula, mafuta na misaada ya kibinadamu, hali iliyoacha raia wakikodolea macho uhaba mkubwa wa bidhaa za kimsingi. Umoja wa Mataifa umesema jeshi la Israel limewanyima wafanyikazi wa misaada kibali cha kupeleka misaada ndani ya ukanda wa Gaza tangu mpango wa kusitisha mapigano ulipokamilika. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric ameongeza kuwa juhudi za kupeleka msaada kwa Wapalestina zimetatizwa mno. Hata hivyo, jeshi la Israel halijatoa tamko juu ya suala hilo. Mapema wiki hii, kundi la Hamas lilirusha roketi kadhaa kuelekea kusini mwa Israel tangu makubaliano ya kusitisha mapigano
yaliposambaratika. Shukran Babu Abdallah kwa ripoti hiyo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekuwa miongoni mwa viongozi wa kitaifa wanaotambulika zaidi duniani na amekuwa akizungumza hasa kukiwa na msukosuko wa sasa barani Ulaya, na hivyo akionekana sio tu kama rais wa Ufaransa bali pia kama balozi wa Ulaya. Kunaibuka maswali kama Macron anajitahidi kupata nafasi mpya ya uongozi na ushawishi barani Ulaya. Wakiombogo anaelezea zaidi katika uchambuzi ufuatao. Kwa miaka mingi Ujerumani ilionekana kama taifa linaloongoza Ulaya, lenye nguvu kisiasa na kiuchumi na lenye kiongozi mahiri, kansela wa zamani Angela Merkel, ambaye alitambulika mara moja barani Ulaya na kimataifa. Kustaafu kwake na kuingia madarakani kwa serikali isiyo na utulivu ya mrithi wake Olaf Scholz na changamoto za kukabiliana na msukosuko wa kiuchumi wa janga la Uviko 19 yaliifanya nyota ya Ujerumani kudidimia barani Ulaya. Kwenye upande mwingine wa Ulaya, Rais Emmanuel Macron, ambaye si mgeni katika vita vyake vya kisiasa vya ndani, ameibuka kama kiongozi muhimu zaidi wa kitaifa wa Ulaya, huku kukiwa na mshtuko wa kimataifa unaosababishwa na utawala wa pili wa Rais Donald Trump wa Marekani na uhasama wake dhidi ya washirika wa jadi wa Ulaya. Gesine Weber, msomi katika shirika la German Marshall Fund linalohusika na usalama wa Ulaya, anasema Macron ana ujumbe wa Ulaya na ujumbe huu unaratibiwa, lakini mwishowe yeye ni rais wa Ufaransa. Anasema masuala ya Ulaya na Ufaransa yameunganika kwa sababu maslahi mengi ya Ulaya pia ni maslahi ya Ufaransa. Viongozi wa Ulaya wanapoongeza matumizi ya ulinzi na hata dhana za pamoja za ulinzi, Macron amefikia hata kuangazia upanuzi wa ngao ya nyuklia ya ndani ya Ufaransa, jambo ambalo Urusi haikulitarajia. Katika maeneo mengine ya sera za kigeni, Macron amekuwa akijaribu kuendeleza maslahi ya Ulaya kwa misingi ya Ufaransa. Weber anasema Ulaya imekuwa kifaransa sana katika miaka 5 iliyopita. Licha ya kuanza polepole, Macron amejiweka kwenye nafasi ya kujadili maslahi ya bara la Ulaya kwa Ukraine na sasa katika kushughulikia ushuru. Uwezo wake na uhusiano wake wa awali na Donald Trump kutoka muhula wa kwanza wa rais huyo wa Marekani pia unampa nafasi ya kipekee ya kuishirikisha Marekani. Huku uchaguzi ujao wa rais wa Ufaransa ukitarajiwa mwaka 2027, inasalia miaka 2 tu kwa Macron kutimiza maono yake kwa Ufaransa na Ulaya. Jacob Ross, msomi katika masuala ya utafiti wa mahusiano ya Ufaransa na Ujerumani katika Baraza la Ujerumani la mahusiano ya kigeni, anasema kuhusu mawazo, Macron anachukua uongozi na amekuwa akifanya hivyo tangu mwaka 2017 na sasa mazingira yanapendelea msimamo wake. Lakini Ufaransa peke yake haina msingi wa nyenzo wa kuwasilisha dhana hiyo. Ross anasema Ufaransa iko katika hali ngumu sana kutokana na hali yao ya deni na wana uwezo mdogo sana katika suala la kupanua bajeti za kitaifa pamoja na ulinzi. Wachambuzi hawa Ross na Weber wanakubaliana kwamba suala la kiongozi wa kipekee wa Ulaya kama Angela Merkel lina uwezekano mdogo, huku kukiwa na kipindi kigumu cha kuzorota kwa uhusiano na Marekani katika nchi za Magharibi, mzozo unaoendelea Urusi na upande wa Mashariki, na kuongezeka kwa wafuasi wa siasa kali za mrengo wa kulia barani Ulaya. Kulingana na Ross, uhakika ni kwamba nguvu ya Ufaransa na Ujerumani itasalia katika siku zijazo, angalau katika miaka 2 ijayo, lakini hata Wafaransa wanajua kuwa Macron na msimamo wake wa kuunga mkono Ulaya utakuwa hatarini zaidi baada ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2027. Ilikuwa ripoti yake wa Kiombogo. Na sasa tuelekee barani Afrika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikamilisha hapo jana ziara ya siku 3 nchini Angola, ambapo alikutana kwa mazungumzo na mwenyeji wake rais wa nchi hiyo Joao Lourenço. Ziara hiyo yenye lengo la kuimarisha mahusiano kati ya Tanzania na Angola ilikuwa pia fursa kwa viongozi wa mataifa hayo kutia saini makubaliano mbalimbali ya ushirikiano. Nilizungumza na Bakari Chijumba, mwandishi wa habari wa IOTV aliyekuwa ameambatana na msafara huo, na kwanza alianza kwa kuelezea kuhusu mikataba hiyo iliyosainiwa. Wameshuhudia mikataba na hati za makubaliano zilizosainiwa ni pamoja na rasimu ya mkataba wa ushirikiano katika sekta ya ulinzi, na mkataba unalenga kuimarisha ulinzi na usalama pande zote mbili. Pia kushirikiana katika sekta ya michezo, utamaduni na jamii, na kushirikiana katika maeneo mengine yenye maslahi kwa pande zote. Rasimu nyingine ambayo ni hati makubaliano kati ya kituo cha uwekezaji Tanzania na wakala wa uwekezaji binafsi na ukuzaji wa uwezeshaji usafishaji, lakini pia kuanzisha mfumo wa ushirikiano wa kukuza uwekezaji pamoja na makubaliano mengine mbalimbali yanayolenga kukuza uwekezaji katika mataifa haya mawili. Mbali na makubaliano hayo, je, kuna taarifa yoyote ambayo imetolewa na marais hao ambayo tunaweza kusema inawagusa moja kwa moja raia wa kawaida? Mheshimiwa Rais wa Tanzania akatoa habari njema kwa wa Angola ya kwamba
wale raia wa Angola ambao wataingia Tanzania kwa ajili ya kufanya shughuli za utalii hawatolipia tena visa. Hapo awali walikuwa wanalazimika kulipia takriban $50 ya visa kuingia Tanzania, lakini nitakumbuka mwaka jana Angola iliondoa visa kwa raia wa kigeni wa Tanzania wanaoingia Angola. Kwa hiyo mwaka huu imekuwa habari njema kwa sababu kupitia ziara hii sasa watalii kutoka Angola wataingia Tanzania bila kulipia visa. Lakini baada ya kutoka Ikulu, Mheshimiwa Rais akaelekea bungeni katika bunge la Angola kwa mwaliko maalum ambao apewa na spika wa bunge la Angola, na amekuwa ni rais wa kwanza mwanamke barani Afrika kupata nafasi ya kuhutubia katika bunge lile. Alizungumza mambo mengi akiwa kwenye bunge lile, ikiwemo kuelezea namna ambavyo mataifa haya mawili yanajipanga kukuza uchumi, hususan upande wa uchumi wa vijana. Lakini akiwa bungeni akatoa habari njema nyingine ya kwamba sasa rasmi Tanzania inakwenda kufungua upya ubalozi wake hapa nchini Angola. Unafahamu ubalozi ulikuwepo na ukafungwa kwa sababu ambazo zilikuwepo kwa wakati huo, lakini kutokana na mahusiano kuendelea kuimarika kati ya mataifa haya mawili, sasa serikali ya Tanzania inaona kuna ulazima mkubwa sasa kufungua upya ubalozi, na ni kitu ambacho kinakwenda kufanyika hivi karibuni. Na Rais Samia alihitimishaje ziara yake hiyo ya siku 3 huko Angola? Mheshimiwa Rais amehitimisha ziara yake kwa kutembelea kiwanda kikubwa kabisa cha mafuta, na kiwanda kikubwa ambacho kinahusika na masuala mazima ya uzalishaji na usafishaji wa mafuta. Unafahamu Angola ni moja kati ya nchi ambazo zinafanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya uzalishaji wa mafuta, lakini sisi unafahamu Tanzania tuko vizuri kwenye upande wa sekta ya gesi. Kwa hiyo mataifa haya mawili yameona yakiunganisha nguvu kwa maana ya sekta ya mafuta na gesi, basi kutakuwa na jambo kubwa vizuri ambalo litafanyika. Na wakati akiwa kwenye kiwanda kile, serikali ya Angola imetoa nafasi kwa Tanzania ya kwamba kama kuna uwezekano basi Tanzania inakaribishwa Angola kuja kuwekeza kwenye sekta ya mafuta, na ni wito ambao serikali ya Tanzania imeona ni wito mzuri na imeahidi kujipanga kwa ajili ya kuja kuwekeza huko kwenye sekta ya mafuta. Alikuwa ni Bakari Chijumba huyo mwandishi wa habari wa IOTV aliyekuwa ameambatana na msafara wa rais wa Tanzania nchini Angola. Matangazo hewani ni Dunia Yetu Leo Asubuhi kutoka DW mjini Bonn. DW tunavuma kwa kishindo. Visa vya dhulma dhidi ya watoto vimeongezeka katika jimbo la Marsabit nchini Kenya kwa kile kimehusishwa na ufukara. Idadi kubwa ya wafugaji huwaoza mabinti zao katika umri mdogo kama njia ya kupata mifugo na mali ya kulea familia zao. Kutoka Marsabit, Michael Kwena anaripoti kamili. Umaskini na mila zilizopitwa na wakati zimetajwa kuchangia ongezeko la visa vya dhulma dhidi ya watoto wa kike katika jimbo hili. Familia nyingi za wafugaji huwaoza mabinti katika umri mdogo kama sehemu ya kupata chakula kwa familia na kuendeleza ufugaji. Kijijini Merile katika eneo bunge la Laisamis, mzee huyu tuliyempa jina la Orguba, si jina lake halisi, anaeleza kwamba mabinti huonekana kama kitega uchumi, na hivyo pindi familia inapohisi kushindwa kupata chakula, wao huamua kumuoza. Huwa tunawaposa ama tunapeana wasichana wetu kuoleka kwa sababu maskini hauna mifugo, na kwa sababu sasa yule jamii nyingine wako na ng'ombe, wako na ngamia, wanatuletea sisi yule familia ambao ni maskini. Sasa wako na yule urahisi ya kupeana huyu msichana wao ili wakaweze kuoleka hata wakiwa katika umri mdogo. Haijalishi kama wako wakubwa ama wako wadogo, bora tu wao wamepata ngamia au ng'ombe. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mamlaka kukabiliana na majanga NDMA jimbo la Marsabit, Guyogo Licha, athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha maafa kwa mifugo pia imechangia hali hiyo kushuhudiwa. Mifugo zikikufa unajua inaleta umaskini. Inaleta umaskini kwa jamii ambayo walikuwa wanategemea mifugo kwa kila kitu. Kiwango ya umaskini imeenda juu sana, hata malnutrition, kwa sababu zamani walikuwa wanategemea maziwa ya ng'ombe lakini sasa hamna. Kwa upande wake mkurugenzi wa idara ya jinsia katika serikali ya kaunti ya Marsabit, Ana Denge, amesikitikia visa vingi vya dhulma ambavyo vimechangiwa na umaskini. Bidenge anasema licha ya juhudi mbalimbali kupigwa ili kukomesha dhulma hizo, bado viwango ni vya kuogofya, vikiwa kwa 50%. So for the early marriages, it's going down. Ndoa za mapema zimepungua kwa 50% kwa sababu wasichana wameanza kuenda shule na wanaweza kufanya maamuzi ya kibinafsi. Bado tuna changamoto, lakini tunapata misaada ya kuhamasisha jamii kuhusu dhulma hizi. Making sure that the community is getting awareness. Akizungumza kwa njia ya simu, mkurugenzi wa shirika la kijamii linaloangazia masuala ya ndoa za mapema la Iremo, Loho Abduba, ameeleza kwamba kwa sasa wazee wa kaya kutoka jamii zilizoripoti idadi ya juu ya ndoa za lazima
wameanza kuhusishwa ili kukomesha hali hiyo. Aidha, anasema kwamba familia nyingi hushawishiwa na posa zinazotolewa na wakwe. Mabadiliko ya tabia nchi inabeba hata umaskini. Kirendile ukioa msichana unapeana ngamia 8 na kwa gabra unapea ngamia 5. Sasa huyu mzazi kama amepoteza ngamia, mbuzi na ng'ombe, ile anachukua kama maisha. Huyu mzee, mtu akija akasema anataka kuoa msichana, si msichana atapeana mawazo yake ama kuikubali, ni mzazi anapeana. Watoto wa kike kutoka jamii za wafugaji hapa nchini wameendelea kuozwa bila idhini yao kwa faida ya familia zao maskini, huku athari za mabadiliko ya tabia nchi ikizidisha dhuluma hizo. Michael Kuena, DW, Marsabit. Tukamilishe uchambuzi wetu na ripoti hii inayosema kwamba utafiti mpya umebaini kuwa wafugaji hasa wa kuku wa kisasa na nguruwe nchini Tanzania wanatumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV kuongeza utagaji wa mayai kwa kuku na kuongeza kuzaliana kwa nguruwe, ikiwa ni sehemu ya kupanua wigo wao wa kibiashara kutokana na ongezeko la walaji wa kuku na nguruwe katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Florence Majani anatusimulia kile kinachoendelea nyuma ya pazia katika sekta hiyo ya ufugaji nchini Tanzania. Katika jiji la Dar es Salaam, kila baada ya hatua kadhaa aghalabu ukakutana na kibanda cha wauza chipsi mayai ama chipsi kuku, na hata maeneo ya kuuza nyama ya nguruwe iliyokaangwa, iliyochomwa ama iliyowekwa pilipili kwa wingi maarufu kama makange. Na hayo ndiyo maisha ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Lakini huenda wengi wao hawajui kilichojificha nyuma ya pazia katika nyama wanazokula. Utafiti uliochapishwa Disemba 30 mwaka jana umebaini kuwa wafugaji walio wengi katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya na Iringa wanatumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi almaarufu ARV ili kunenepesha, kutibu magonjwa na kuchagiza utagaji wa mayai kwa kuku na kuongeza uzaaji kwa nguruwe. Utafiti huo ulifanywa na Dr. Zuhura Kimera na wenzake kutoka Chuo Kikuu Shirikishi cha Afya cha Muhimbili MUHAS, na ukawahoji maofisa kilimo, wafugaji na wauzaji wa dawa za mifugo 113. Akizungumzia kuhusu utafiti huo, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani ya mwili kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Elisha Osati ameyataja madhara ya kula wanyama waliopewa vidonge vya kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Kwanza kwenye mazingira, kwa sababu wanyama wana expose labda vinyesi au vingine kwenye mazingira, kwa kusababisha wadudu wengine kupata hizo dawa na kuweza kutengeneza resistance, lakini pia kuleta shida pia hata kwa wagonjwa wa HIV ambao wanatumia hizi dawa, ambayo inaweza kusababisha usugu wa dawa. Wakati hayo yakielezwa, tafiti nyingine zinaonyesha kuwa ulaji wa nyama ya nguruwe unatarajia kuongezeka kutoka tani 42,700 hadi tani 170 ifikapo mwaka 2030. Vilevile makadirio yanaonyesha kuwa uzalishaji wa kuku kwa mwaka umeongezeka kutoka tani 22,000 hadi tani 37,200. Nimezungumza kwa njia ya simu na William Eustace, mfugaji wa kuku mkoani Arusha. Naweza nikasema lipo nyama ya kuku na nguruwe huwa wanaingizwa sokoni kwa kiwa na muda mfupi sana, tofauti na miaka ya nyuma. Nguruwe alikuwa anakwenda mpaka miezi 8 mpaka mwaka mzima ndio unaweza kumuingiza sokoni, na kuku hawa wanyama tulikuwa tunakwenda kati ya siku 28 mpaka 35, lakini sasa huyu kuku wa nyama anakwenda kati ya siku 21 mpaka siku 28. Taarifa za utafiti huu zimewashtusha Watanzania walio wengi kwa wanyama wanaokula karibu kila siku. Florence Majani, DW, Dar es Salaam. Ni kwa ripoti hiyo ndipo tunakamilisha uchambuzi wetu asubuhi hii, na sasa ni wakati wa makala fupi ya wanawake na maendeleo. DW Wanawake na maendeleo. Hujambo msikilizaji na karibu kwenye kipindi cha wanawake na maendeleo. Leo tunakupeleka Mombasa, pwani ya Kenya, ambapo tutakutana na mfanyabiashara mahiri wa vyakula vya kitamaduni anayevunja mipaka kupitia teknolojia, Khadija Balo. Mama huyu amebadilisha kabisa biashara ya vitafunwa vya pwani kwa kutumia mtandao wa kijamii wa TikTok. Lakini amefanikiwa vipi? Hebu tusikie hadithi yake. Jina langu ni Fathia Omar. Musiseme niangalieni utamu tu, bei si babaishi. Shilingi 20 yako kula bajia yako ya muwashwa. Katika mtaa wa Majengo, kila mchana
harufu tamu ya vyakula vya asili huenea mitaani. Ni ishara kuwa Bi Khadija Balo yuko tayari kuanza siku yake. Vitafunwa vyake kama vile viazi vya karai, bajia, sambusa, kababu, katlesi na muhogo wa kuvuruga vinawavutia wateja kutoka mitaa mbalimbali ya Mombasa. Pamoja na hayo, anaandaa vinywaji vya asili kama juisi ya ukwaju na barafu za kienyeji. Hii kazi kusema ukweli nilianza miaka mingi sana, toka 1995. Ni kipaji tu Mungu amenipa, mkono wangu uwe na ladha ya chakula, mtu akila iwasikia raha iwaregea tena. Basi nikaanza hivyo tu mzaha nikapika, basi ndo nikaonelea raha ya ile ya kupika nani. Miaka 17 mimi sina bwana na naendesha maisha yangu, najiangalia mimi, nasomesha watoto wangu kwa kiuwezo niwezavyo, najihudumia kila kitu nitakacho, nyumba yangu, kila kitu yani hivyo kwa hii biashara. Lakini siri yake kubwa nini? Teknolojia. Kupitia mtandao wa kijamii wa TikTok, Bi Khadija huonesha hatua kwa hatua jinsi anavyotayarisha vitafunwa vyake na wateja huagiza papo hapo. Siku hizi simu yake si tu kifaa cha kupiga simu, bali ni duka lake, tangazo lake na njia yake ya kuwasiliana na wateja. Basi mimi ilitokea tu mtoto wangu aitwa Muhammad aliniambia toka ni suggest mama, kwa nini tusitie kwenye TikTok hii, ni kwenye mitandao watu wakaona wafanya kazi gani. Basi tukaanza, basi kaendelea hivyo ndo nipaka nikawa maarufu zaidi ya kujulikana as Khadija Balo. Safari haijawa rahisi. Kukosa eneo maalum la biashara na dhana potovu kutoka kwa baadhi ya watu wanaoidharau kazi yake ni changamoto anazokabiliana nazo. Lakini kwa msaada wa mwanawe wa kiume kwa jina la Taufik Swaleh, anayemsaidia kila siku, Khadija anazidi kupiga hatua kubwa. Nafanya kazi kumsaidia mamangu kila siku nikitoka shule, kuuza pia mimi ndo nasimamia na ndo ambaye namsaidia hapa, kwa sababu sasa mimi ndo nimebaki mtoto wa mwisho na ndo nafanya wajibike. Na hapa nakutana na Swaleh Muntar, mmoja wa wateja maarufu wa Bi Khadija. Siku yangu haijakamilika bila kufurahia mapochopocho ya Khadija Balo. Hasa viazi vyake vya karai na bajia. Navipenda sana mashallah. Utamu wake huelezeki. Jambo la kuvutia ni jinsi jamii za pwani zinavyobadilika. Zamani, mitandao ya kijamii ilihofiwa hasa na wanawake, lakini sasa wanajifunza kuwa teknolojia si adui, bali ni daraja la mafanikio yao. Tutumieni hii mtandao kama wa TikTok kama wa Instagram, tufanye tu kwa ajili ya biashara zetu kujiendeleza. Tusitumie mitandao kwa njia mbaya. Bi Khadija Balo ni mfano mzuri wa jinsi wanawake wa kisasa wanavyoweza kuitumia teknolojia kujenga biashara zao. Kama alivyoonyesha, simu yako inaweza kuwa daraja la mafanikio yako. Mwisho wa makala ya wanawake na maendeleo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Fathia Omar nikikutakia siku njema. Kufikia hapo ndipo tunakamilisha matangazo yetu ya asubuhi. Asante kwa kutenga muda wako na kutusikiliza, na kualika ujiunge nasi saa 7 kamili majira ya Afrika Mashariki kwenye dunia yetu leo mchana. Mimi ni Bakari Ubena, sina la ziada ila kukutakia asubuhi njema. Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya asubuhi ya DW idhaa ya Kiswahili, ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 1 asubuhi. Tulikuwa hewani kupitia satellite Bad-R8, Eutelsat 8WB, Hotbird 13G na SES 5. Hadi tutakapokuwa tena hewani saa 7 mchana kwa matangazo mengine ya Kiswahili. Tunakuwageni kwa herini.